نعمل فرحي ما عمره ما نصير نعمل فرحي لكن أفرح هاي كياو هاي ده في كيا يا أخي ما أنا بيتا بيتا فرحي إذا إنت شوفا بيكا مين اللي مفرحي كبيسا نا إني بيتو نوع المنالة هاي نوع هاي لو كوكوش ني إكاين دي بولا هيكوكو سلام وقت mtoto anazaliwa hata kwa tumboni kwa mama yake huwa anaanza kushangilia nikipotea azaliwe na kuanza kuwekeza kwa huyo mtoto mpaka awe kitu mtu wa maana katika jamii haleluya baraka tumbe sana kwa hiyo hiyo ndio siri yangu wakati naomba nikija kunywa chai kweli ninakuwa nikifocus mbali na ni kitu ambacho kii ndani yangu kabisa wakati naona nitoa na watoto kiyo kitu inakuwa ndani yangu sana ya kwamba na aliko sheneshi nika kwa sisi ya fatali ni wafuri na mdoho reka lake mdoho tanadira hili kwa shoko nika hili kwa shoko nika tunamshukuru Bwana kwa sababu ya waidira lakini ndugu zangu cheni wambie kitu kimoja ambacho hamjui shalom si waidira peke yake alifanya mtihani shalom kwetu si waidira peke yake alifanya mtihani hapa tuko kwa tunaomba hatukuombea waidira peke yake Shalom. Lakini nyinyi mnaona idara peke yake? Peke yake. Mimi sijaona idara peke yake. Niko pamoja na wale wengine walifanya mtihani pamoja nao. Na nakwambia mmoja wao tumeshachagua course. Shalom. Hakufanya kama idara lakini already amepanga course. Wewe utijia ni hao. Wewe kwa idara hiyo tupeki. Mambo yote lakini ana kali yuki. Wewe kwa mbona wewe na yeye? So acha kama tia sia hiyo. Ina kama tia sia hiyo. Tuwe mwagela kwa nabuwa pebu nisha kuma This is not the end Bwana tukuzwe Lakini ni mnaona na lazima kuyone Lazima tuwane Ile itashoko nika Ni mnaambia heshima nimepata Wala wetu ya tukuzwe sana Hata kama jayi fuzo na idara wa hapa aswani ziko tutu Inasemekana this is a letter He has made somebody get an A from the places you could not expect. You continue mentoring them, Bishop. Mwingine kauliza aje? Shalom. Is this Bishop Simon Garia Mutonga the same in a jail department? Tukamuomba Bwana amsaidie. Tukaendelea kuomba Bwana mtihani zote kumakiwe mbaya. Tunamkumbuka sababu kwa mtoto alikuwa na wasiwasi ya kwamba inawezekana imakiwe wafanye vile wanafanyaga mtu ama kanzu results. Lakini kwa huruma zake Bwana results akamakiwe vizuri. Ingawaje amekaa amezubaa kwa siku zote tangu alipofanya mtihani. In fact, walipokuwa akifanya mtihani hakuwa na stress. Kama vile alipata stress walipomaliza kufanya mtihani. Kama ungejua hakuwa anakula shalom akijua pengine hii mtihani inaweza leta shida nikaanza atakuwa na wasiwasi nikaanza kumwambia endelea hata ukipata hii hakuna shida ona yule mtu wa Abraham utaendelea na kaka atoroni na atoroni tena ndio ndio hii haya mwisho ona hii ndio hii ni mama yake hii ni kitu mwezio pia dai baada ya dia dai ndio atakali kitu pia dai ndio dai bai kwa kwa shirani nataka yeye bai bai lazima ukimuulia ndio kuna pia dai Tano na focus kwa wale ukija. Wewe ni hili yote kwa. Ingawa wakati hao wake na hata ukena kwa rake. Mbona ungeaje na trade? Na saba za tuko hapa. Tuko tumeenda na salama hali. Ikawa ni kwa lajua atapita na yeye. Yaani kana mtambia mahali na akawa mchana angeaje hata angeaje. Baada ya mtihani kutoka, mmoja akanipigia akaniambia ndio wako kutoka. Tora hata yeye chini ya na watu na yeye. Na niko aje huko tumwaisie. Tumwaisie. Balloon.
Thank you.
Shalom. Shalom.